Namnajua siasa haina makasiriko. Siasa haina makasiriko. Lazima tuongee vizuri. Watu wetu wenyewe wafanye nini? Waamue. Na sisi wote ambao tumekaa hapa, kuna wale ambao wajachaguliwa, wanasema wamechaguliwa, wamechaguliwa. Unajua kama umesimama ukianguka kura, hujafanya chochote, umekuwa ukianguka tu. Wale watu ambao wamechaguliwa, wamepewa kazi, wako na track record. Ile kazi ambayo wamefanya. Mimi nimekuwa nafanya kazi kwa executive. Nimekuwa DO, nimekuwa DC, nimekuwa county commissioner, nimekuwa PCI miaka 25. Ukuwa unanipenda ama unipendi, you cannot destroy that history. It is there and it's permanent. What we draw? Mheshimiwa Chris amekuwa mjumbe. Amechaguliwa mara mbili. Miaka 10 amekuwa mjumbe. Ukuwa unampenda ama umpendi, amekuwa mjumbe miaka ngapi? 10. Sasa kama wangwana ambao tunatakana kuongoza Trans Nzoia wangwana, tumekuja kusema kwamba angalia huyu Natembeya amefanya kazi gani ila amepewa na serikali wa sababu civil servant. Sifai mimi sikataja civil servant. Nimefanya kazi gani? Yule mwingine ambaye mwenzangu pia amepewa amefanya kazi gani? Na mko na wakili hapa anaitwa Delima, naona amekuja hapa anajidai. You know a tiger does not declare strike gratitude. It pounds. Uwezi, mheshimiwa Delima, unataka kuwa, you want to be a senator. You want to be a member of parliament. Kwa Jarengani, and you are a lawyer. How can you work with leaders who are so illiterate legally? How? Kwa sababu, wete mi niongea, na mimi nitaongea. Hata mkipa kelele, lazima tuongea point zangu. Ni hivi, mjumbe lazima tuseme ukweli wa Mwenyezi Mungu hapa ni kanisani. Mimi situkani ni mtu. Kazi ya mjumbe ni kazi tatu. The legislation, representation na oversight. Mjumbe anawakilisha nyinyi bungeni, anaangalia mali yenu inatumika namna gani, kama inaibwa ni kazi yake kuangalia isiibwe. Na ya tatu ni kufanya nini? Kuunda sheria. Hiyo ndio track record. Ndio kazi ya mjumbe. Kazi ya executive ambaye ni ya rais na ni ya governor ni kutekeleza, ku execute. Hizo kazi zote mnaona, maji, barabara, mambo ya livestock, mambo ya elimu, yote ni kazi ya executive. Mnapata executive kazi, wanafanya, wana execute. Mimi kama RC nimepewa jukumu na president na mwakilisha kwa Rift Valley, his personal representative, kuangalia masuala ya national government inafanywa namna gani. Hiyo ndio kazi yangu. Na tukikuja katika county, mwenye anafanya kitu ni governor. Sasa mimi nimekuwa nafanya kazi executive for 25 years naelewa. Nimesema nikuja nyumbani, hiyo ujuzi niko nayo, nileta wapi? Nyumbani. Hapa nyumbani hapa. Mheshimiwa Chris amekuwa kwa parliament, mwanasiasa. Amekuwa anaunda sheria, amekuwa anafanya oversight. Amekuwa na wakilishi. Hiyo ni fact. Hata mtu akikataa akatae, but it's a fact. Hiyo ndio kazi ya mjumbe. Hawa waheshimiwa Eric katika assembly wamekuwa wanafanya legislation, oversight na representation. Mheshimiwa Chris, wewe ni Katoliki kama mimi. Kama tunafuata experience, ndugu yangu. Niko na 25 years experience kama executive. Uko na 10 years experience kama legislator. Kama sisi wote tumeamua kwamba Trans Nzoia imeoza, tutakuja kuunda Trans Nzoia. Mimi nakuja kuwa governor. Wewe unatakana kuja kwa county assembly kama MCA? Ama this is a fact. Kama MCA ama speaker. Unaweza kuleta makasiriko, I'm only speaking fact. Only fact. Ukubaliane nazo, ukatae, those are just facts. Another historical fact. Hakuna mbukusu ambaye ako Trans Nzoia bandu befwe. Baho mbukusu oli Trans Nzoia. Mie kukawe bakazi ya kabungoma ta. Hayuko. Wabukusu wote. Our true north. Ni Bungoma. Mambo ikiharibika Trans Nzoia leo. Wabukusu tunaelekea kwenda Bungoma. Wanandi wataenda Wazirikishu.
Wamarakwet wanele, Wamarakwet, hii tunazoa ni kama Amerika. Sisi wote tulikuja wapi? Hapu. Nao, wenye kumala mukora munu. Wenye kumala mukora mamamba ya Naitiri na wami. Mimi siwezi kataa mahali nililelewa na mama yangu. Nato ya Naitiri. Hapo ndio nilikulia. Mheshimiwa, krisi kato ya lelu tonyi. Eki minini. Lazima tukubaliani. Lazima tukubaliani. Sasa, mimi niko na kitambulisho yangu. Nataka kutoa my ID mheshimiwa kito kikirisha kuja pe ID. Kwa hini kiyazo bagi mani kwa nini. Kimekwe. Kwa ID. Wacha mleta ID. Wacha, wacha, wana. Wacha, wacha, wacha. Ah, wena nini. Wacha, wacha. Wacha. Jama lingine. Wacha tuendele. Alafu. Watu wetu. Watu wetu. Mambo ya leadership. Mambo ya leadership. Wacha ni waeleze. Leadership. You cannot help on your way into leadership. You cannot. Wakati huu, hakuna ku help on your way into leadership. We are going to post issues on the table. Transoya kuna hospitali. That's why, kazi ya serikali inaanza kufanywa na makanisa. Tumeelewana? Leadership hakuna. Badala ya kujenga mahospitali, watu wanalumbana. So wacha nimalizie hapo. Wakristu, tafadhali tutulie. Tafadhali. Tafadhali. Mimi siombi kura yoyote, naomba pia mnisikie. Yes. Mimi singependa, tafadhali. Tafadhali, mnisikize. Sasa, sisi kama Wakristu, tunashukuru baada ya hapa, kwa ajili ya ile theater tunajenga. Na saizi watu wanatoka kwa gate kwa sababu yenu wanasiasa. Na shida nyingine ambazo tuko nazo kwa hii county inaletwa na nyinyi. Sasa tumeanza kuanza ustali, mnakuja sasa kutuharibia kweli. Simturuhusu tu hivi, kama yeye anaongea na msikizana nyinyi mliongea, simamalize. Alafu mimi naomba hivi. Ah, si hata nyinyi nani mnyamaze. Tafadhali, tafadhali. Lakini ya mwisho msisahau, hata sisi ni watu wazima na tunaona. Kwanza kwa sababu ya heshima ya kanisa, ile agenda mimi nilikuwa nayo, kuongea mambo ya mahospitali, vile tutajenga hospitali, vile tutapatia watoto wetu bursaries, vile wamama wetu watajengewa maternity hospitals, vile tutaweka infrastructure tutengeneze, mimi nitawazia hapo, nikijua kwamba kuna siku, tutakuita tutaita mkutano wa siasa, tuongee siasa. But jambo la muhimu la mwisho ni kwamba ndugu zetu, tunaenda kufanya uchaguzi mwaka huu. Tusiingie kwa mambo ya vita. Tuzozane, tuzipigane. Hata kama unapenda mtu namna gani, huyo mtu asikue chanzo kwamba yeye kumwaga damu, kuvunjika mgongo ili yeye awe kiongozi. Hiyo tuache kabisa. Ukitaka kupigia mtu kura, pika kura enda nyumbani. Ile mambo mengine ya kuzozana na kugombana na kuita namna gani hapana. Jambo la mwisho kabisa nikimalizia. Mambo ya kusema kwamba huyu mtu anatoka pande na pande, ilifanywa Kenya wakapigana. Kusema madoadoa inaanzanga namna hiyo. I'm in the security sector and I understand what I'm talking about. Unasema huyu mtu sio hapa, yule mtu mwingine aenda akachome nyumba yake. It is possible. It is possible. So if you have leaders, wale ambao wamechaguliwa, na wataka hata track record yao iongelewe, kama mambo ya Ford Kenya wanakupigia kelele. Then why do you have a political party? Party ambayo record yataki kuangaliwa, ukisema mambo walifanya hivi wanapiga kelele. Kwa sababu akaa chini. Why do you have political parties? We must have it. Lazima tuwe examine. On this one you can't run away. We'll examine you. We'll examine you. Ningependa kurudishia mheshimiwa, ningependa kurudishia Father Paroko program. Ile zataka tuko naye kidogo tutoe na watakia mwaka mwema wenye mafanikio na kutakuwa na mabadiliko inakuja wapi? Kubwa mibuye kabwicha. Wacha hii makelele hii.